kumbe anafungika bwana. Na uniche maana. Tena kwenye point tatu ni siku ya Alhamisi, na siku ya jana tumeona mvutano katika Bayern Munich na Manchester United ambayo ilikuwa weka ni kuweke. Well, sio matokeo mabaya sana kutokana na kile ambacho tulikidhania kitatokea kwa Manchester United, lakini pia Arsenal amemweka mtu goli 4. Na je, Arsenal ana nafasi zuri ya kwenda kukimbiza na kusumbua Champions League? Well, tutajua namna ambavyo itakavyokuwa inaendelea. Na michuano itaendelea tarehe 3 mwezi ujao. Well, siku ya leo, ngoja kwanza. Simba Sports Club atakutana na Coastal Union majira ya saa 10 pale Chamanzi, ambapo Coastal Union amekuwa kiwa mteja wa Simba Sports Club sana. Kukumbushe pia kwamba kubeti hakuhitaji ushabiki. Siku ya jana tulimpa Yanga, leo tunampa Simba Sports Club. Well, twende tukaangalie mechi ambazo zimetayarishwa kwenu kutoka kwa Blue Kizo pamoja na Tom Sport TZ, mkali wa kuuza jezi, vifaa vya mazoezi na vifaa vya michezo. Anapatikana pale Boko Magengeni, lakini unaweza kumcheki Instagram na ukaagiza vifaa vyako na vitakufikia. Kutoka kwa Tom Sport TZ amechagua mechi kati ya Maccabi Tel Aviv pamoja na Capo Verde, ambapo amechagua Maccabi Tel Aviv yaondoke na ushindi, lakini pia amechagua West Ham pamoja na Bakhtar Topola, ambapo amechagua West Ham aondoke na ushindi. Lakini kutoka kwa Blue Kizo amechagua Simba Sports Club pamoja na Coastal Union, amempa Simba Sports Club ushindi. Lakini pia kuna mechi kati ya Bayer Leverkusen atakuwa nyumbani, hii timu anayocheza nayo ulimi unaweza kukatika, lakini amempa timu pinzani goli moja, lakini Bayer aondoke na ushindi, yani handicap ya goli moja. Hayo ndo tutoka nao siku ya leo katika mkeka wa jana. Mambo yalienda poa, mkeka ulitiki, lakini kwenye odds 18 za Wasafi Bet, ambapo kuna timu moja tu ilichana, Benfica Lisbon. Benfica walicheza pungufu baada ya mchezaji wao kupewa red card, ikaishia kwa matokeo ya kufungwa 2-2. Well, leo tunajaribu tena, kuna odds zaidi ya 100 kwenye Wasafi Bet na mechi zipo nyingi sana leo. Kwa hiyo unasubiri nini? Njoo katika Kanjbai betting group la WhatsApp, link ipo kwenye hiyo video. Hii ni point 3, tukutane tena siku ya kesho.